Mapema hii leo nafunga safari kuelekea katika kituo cha malezi ya watoto cha Cherish Daycare kilichopo eneo la Makulu jijini Dodoma. Napokelewa na mwenyeji wa hapa. Asante sana. Ni vilio vya watoto mapacha watatu. Hivi si vilio tu, ni sauti za mawasiliano katika ulimwengu wa kiroho baina yao na mama yao mzazi, ambaye ni binti mwenye umri wa miaka 21, mwanafunzi katika chuo kikuu cha UDOM. Mkorofi Naira wa kwanza. Safari ya maisha yake imejaa simulizi nyingi, lakini hii ya kupata watoto watatu kwake imekuwa simulizi ambayo haitasahaulika. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3, ninasomea kozi ya development study, maendeleo ya jamii, na maliza mwezi wa 7. Kwa hiyo pia nilikuwa natamani nikimaliza chuo kama kuna fursa yote ya kazi itakayotokea, nahitaji pia ili niweze kufanya na kuweza kuendelea kuwalea wanangu. Ninachotamani kufanyia kwa kweli ni msaada kwa upande wote, kwa sababu hapa nilipo nimefadhiliwa tu kwenye kituo cha daycare. Kwa hiyo nilikuwa pia natamani msaada, nyumba ya kuishi na watoto wangu, wafanyakazi na huduma kwa watoto wangu, na mimi pia niweze kuendelea na masomo. Ama kwa hakika uchungu wa mwana aujuaye mzazi. Licha ya kuumizwa na mwanae kubeba ujauzito akiwa bado mwanafunzi, lakini katu hakusahau ule msemo wa wahenga usemao mtoto akinyea kiganja huwezi kukata mkono. Taarifa ile nilipokea kwa majonzi sana, ilinipa huzuni nikifikiria ndio binti yangu wa kwanza. Lakini basi nikaendelea kumuomba Mungu tu amsaidie. Tunachoomba ni msaada tu, serikali itusaidie kwa sababu mazingira ni magumu. Binti bado mwanafunzi, mimi mwenyewe si kwamba nina kazi ya guarantee, ni vibarua tu. Kutokana na hali ngumu ya maisha, mwanafunzi huyu amepewa hifadhi ya muda katika kituo cha malezi ya watoto maarufu daycare, akiendelea kutumainia pengine atapata wa kumshika mkono kuibadili leo yenye giza kuwa kesho yenye nuru. Nilibahatika kupita kwenye magrupu ya chuo, kuna grupu pale la wanawake wa UDOM. Nikakutana na message kuonyesha kwamba kuna mwanafunzi wetu kabahatika watoto watatu lakini anahitaji msaada. Kwa hiyo nikasema ngoja na mimi nitoe msaada wangu hapa sasa. Ila na wale wengine bado tukaendelea kuhamasishana waendelee na wenyewe kuchangia chochote, pampasi, maziwa. Nikaona si haba kuliko vile walivyokuwa wanaendelea kubaki hospitali. Rehema ni binti aliyebarikiwa mapacha watatu, Naira, Naima na Nilan. Ni mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha UDOM. Kikubwa anachohitaji ni msaada aweze kumaliza chuo, lakini pia aweze kumudu gharama za kuwalea watoto hawa katika ustawi mzuri. Nikiripoti kutoka hapa Dodoma, Castilia Mwanosa wa TBC. Usitoe mimba yangu we, Mungu akileta mtoto analeta sahani yake.